Aya, wewe sikilizeni, wewe Matumaini na Kiwewe, zamu yenu imeisha. Na Tanganya watu wanataka kuwajua watangazaji, tulieni hapo. Naomba nimlete mtu mwingine kutoka ABM, usiniwe. Naomba nimlete sasa, tupo Kigwe. Twende. Twende tupo Kigwe ni Ganile. Asante, anaitwa tupo Kigwe K mama. Mama. Naomba nimlete daktari wa michezo, mko tayari? Twende DJ Christopher mlete. Twende. Pigia makofi ana Elias. Amen. Naomba sasa nimlete mtu mwingine pia wa gospel. Hebu mlete Living Mwangingo sasa. Twende. Mwangingo, twende. Inatosha DJ kushapa. Naomba nimlete